Nyumba ya familia yenye watu watano iliyoko karibu na machimbo ya madini ya changarawe katika kitongoji cha kambi ya Nyuki wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro iko hatarini kufukiwa na kifusi baada ya machimbo hayo kuanza kumeguka. Pia ni hatarishi na sio kwa nani tu, ila naangalia pia na usalama wake pale. Pia mara nyingi hata mifugo yangu ambayo nimefuga vikuku vinini, saa nyingine vinatumbukia kwenye shimo, naenda kuvitoa kwa shida. Kwa hiyo sasa tatizo linakuja kwamba siwezi nikihama pale nianze kwenda kupangisha. Mimi mwenyewe watoto ndo hawa nawasomesha na nini, na kipato changu mimi ni mkulima, ukizingatia mwaka kama huu tuliokuepo hatujavuna chochote. Kwa hiyo kimsingi hali ni mbaya, tunakabiliana na hali ya maisha. Kamwambia akajenge huko karibu ya kwenye miti, kwenye boma la mbuzi hapo. Yeye akafanya tu kugaidi, akajenga kwenye kwenye mgodi hapo. Ndio sasa huyu bwana huyu tarafa akaja siku moja, siku mbili, siku tatu. Akawa anamwambia usijenga hapa, maana hapa haifai. Tukiwa hapa katika kitongoji cha kambi ya Nyuki ambacho kiko ndani ya mamlaka mji mdogo wa Hai. Kwa kweli hali ya machimbo ya mchanga katika eneo hili sio nzuri kwa usalama wa wachimbaji wenyewe na watu wanaozunguka eneo hili pamoja na mifugo. Nimuagize mwenyekiti hakikisha kwamba ndani ya wiki moja bwana hapo anapisha. Pamoja na kwamba ni maskani yake, anafanya shughuli zake hapo, lakini usalama sio mzuri. Serikali mkoani Geita imelazimika kupita nyumba kwa nyumba kuhamasisha zoezi la chanjo ya polio pamoja na kupeleka vituo vya huduma hiyo katika maeneo ya ofisi za serikali za kila vijiji na shule zote. Majengo ya ofisi za serikali ya mitaa, maeneo ya shule na maeneo yote ambayo tunaona yanaweza kufikika kwa urahisi kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeandaa timu 6 ambazo zinapita katika kata zetu, ambazo tumeandaa kanda 6 ambazo tunafanya usimamizi shirikishi. Zoezi hili tulianza jana na kwa siku ya jana tumechanja watoto 24,945. Kwa msisitizo mkubwa kuwataka kupeleka watoto kwenye vituo ili wakapatiwe chanjo na tukahamasishe wananchi, yaani wazazi, walezi wengine waweze kuwapeleka watoto katika vituo vilivyopangwa ili waweze kupata chanjo hizi muhimu. Serikali ya mkoa wa Mtwara imeendelea kupokea vifaa mbalimbali vya ujenzi kutoka kwa raia wema ili kukamilisha kampeni ya shule ni choo, ambapo mkoa una upungufu wa vyoo zaidi ya 5,000 kwa shule za msingi. Unaona ni muda mfupi, tumetumia kama wiki 2 tu, tumeweza kuchangisha milioni 1. Tulipopata milioni 1 tukaona ni bora tununue material tuweze kuyaleta tuweze kusaidia jamii ambayo tunaishi nayo katika mkoa wetu wa Mtwara. Tukaona ni bora tulete hizi bati geji 28 ya 38 zinaweza zikasaidia katika hatua moja au nyingine katika kuweza kustiri wanafunzi wetu wadogo zetu waliopo katika mkoa wa Mtwara. Huku tukiwa tunaangalia namna nyingine ya kuweza kusapoti juhudi za mkuu wa mkoa katika kuendesha maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara. Nimependa sana kupokea michango isiyokuwa ya pesa kwenye kampeni yangu, kwa sababu pesa imekuwa na ushawishi mwingi, lakini mtu anayekupa pesa, imani yake na matumaini yake kwamba utaitumia kwenye jambo lililokusudiwa inakuwa ni ndogo. Pesa niliyoipokea, material niliyoyapokea, itaanza kuyagawa kwenye halmashauri. Waliotoa kidogo watapata kidogo, waliotoa kikubwa watapewa kikubwa. Mwisho wa habari za saa kwa siku ya leo, kipindi cha Meza Huru chenye mada isemayo daladala na vivuko vya watembea kwa miguu kinafuata hivi punde. Asante.